Vile vile, nataka niwatangazie kina mama hapa kwamba leo asubuhi, kwa sababu ya heshima ya kina mama wa taifa letu la Kenya, leo asubuhi nimewapatia kina mama 10 kuwa mabalozi wetu katika nchi mbalimbali ya dunia, na vile vile kuwapatia kina mama wengine 6 deputy ambassadors kama pia heshima ya siku hii ya International Women's Day. And I am saying this as part of the celebration of this International Women's Day in Embu. This morning, I have appointed 10 more women as ambassadors in different parts of the world, and another 6 deputy ambassadors, in recognition of the contribution of women to the leadership of our nation. Vile vile, ningependa kuambia kina mama, hawa kina mama viongozi, imesemekana pale nyuma kwamba ile kazi mwanaume anaweza kufanya, mama anaweza kufanya zaidi. What men can do, women can do better. Na mimi ni shahidi, kwa sababu baraza letu la mawaziri, kwa ile kazi ya muhimu 5 ambayo tumeweka katika manifesto yetu, kina mama hawa wanaongoza katika nafasi 4 ya manifesto yetu.